Baba, wewe ni mganga? Tena mganga professional mama. Wewe ni nani mbona nenda? Which doctor professional? Hivi huyu mwanaume unajitambua? Wewe umerogo juu ujijui wewe. Ni lazima ushuku usafishwe. Kwa hiyo chi doctor nilikuwa naomba mpenzi wangu tudiane nampenda. Mganga. Kwani kukuroga wewe ni shinga api yetu? Majini yako nitayaskani kwenye antivirus kali sana katika maisha yako. Kwenye hela mkango unaonekana uko kibiashara kali. Sasa niwaambie kitu kibiashara. Wasi ndo mnileta kwa mganga. Wewe unajui waganga hapa eh? Sasa wewe laki na tazini utaipata wapi? Wewe nini? Kumuona witch doctor. Hiyo ni kumuona witch doctor tu. Hakuna cha matibabu, matibabu unakubaliana naye tena mengine. Na ngoja kimoja usitoe siri baba. Laki moja. Sio mganga huyu. Akipanga. Wewe mama wewe. Salamu alaykum. Alaykum salamu wa rahmatullahi taala barakatuh. Wa alaykum salamu. Naitwa Kidude binti Baraka. Ni yule yule wa chake chake pemba. Ni wewe na wewe ni vipi? Tere bien que se prenne à comprendre. Will you come please, my dear? Elle est ma dame, ma carte.